Okay, welcome to Gen X Online TV. I hope you're well and good. That's the time. Subscribe, like, and comment to our channel to be the best one to check with the care on for the Gen X Online TV. Today is big day. There are big matches for the Botola Premier League between FAS Rabat against the Wydad Casablanca. I think you want to see for this big match, and I hope you will enjoy. Moja kati ya mchezo mzuri sana ambao leo tunasubiria, hata mimi pia nausubiria kindakindaki kupata kuutazama, ni kati ya timu ya Wydad Casablanca ambao hawa leo wapo ugenini dhidi ya timu ya FAS Rabat. Moja kati ya mchezo ambao uko vizuri zaidi na unatazamiwa na unataka kutazamiwa na watu wengi sana. Wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao sisi tunawa shawishi kuwaeleza, lakini pia vile vile kuambia kwa mchezo huu ni moja ya mchezo mzuri sana. Usisahau tu kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili mradi upate kutazama na uwe wa kwanza kufahamu kile ambacho kinakwenda kujiri, na kukumbusha tena na tena, usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili mradi uwe wa kwanza kupata kujitazamia mchezo huu, moja kati ya mchezo mzuri sana ambao unakwenda kuchezwa muda si mrefu. Ebana, chao.